Mheshimiwa Luhaga Mpina ameendelea kumsapoti Askofu Gwajima na kumpa nguvu moja baada ya kile alichoweza kukizungumza na kuona kabisa kama kina make sense na ni swala ambalo inabidi Watanzania waweze kufahamu. Lakini katika issue ambayo pia iliweza kuelezeka baada ya Mheshimiwa Luhaga Mpina kutuma ujumbe na kuandika kwamba labda kinachoendelea kwa Askofu Gwajima labda kama serikali itaweza kureact, manake ni ukweli ambao unawaumiza. Lakini katika issue ambayo kwa sasa pia serikali haiwezi ikafumbia macho ni kuona baadhi ya viongozi wanatengeneza chuki binafsi ili mradi iweze kuonekana na wao waweze kujiosha na kujiweka katika mstari ambao utakuwa ni huru. Ni lazima uweze kuelewa siasa ni mchezo mchafu na kila mmoja amekuwa akivutia upande wake. Ni lazima tuweze kuelewa kwamba kwa Askofu Gwajima kwa sasa hawezi akaandika machafu yake, hawezi akaongelea na kuweza kujiponda mwenyewe binafsi, ila ni lazima atatengeneza mazingira ili mradi Watanzania waweze kumuona yeye ni msafi na aendelee kutengeneza pia chuki ambayo anaamini kabisa kwamba Watanzania ni lazima watajenga chuki ya moja kwa moja na Rais Samia Suluhu Hassan. Huu ni mtego ambao unahitaji akili sana na ni mtego mkubwa sana, kwa sababu kwanza ni kipindi ambacho ameweza kukilenga, ni kipindi ambacho Watanzania wako attention sana kwa sababu ni kipindi cha uchaguzi. Kwa hiyo kuanzia Watanzania na baadhi ya wanaharakati wa kisiasa wako makini kufuatilia kila hatua. Na ndio maana utajiuliza ni kwa nini Askofu Gwajima hili swala amekuja nalo serious kipindi ambacho anaamini kipindi cha uchaguzi. Yani kuanzia zile data alizoweza kuzileta za kipindi alichoweza kufanya press conference ya kuhusu masuala ya utekaji, ilikuwa ni data na information ambayo alikuwa na uhakika nao. Sasa ni lazima utajiuliza, je, taarifa hizo aliweza kuzikusanya kwa wakati gani na je alizipata vipi kwa uthibitisho? Kwa hiyo ilionekana kama ni swala ambalo alikuwa akiliandaa sana. Yani sitaki kuamini kwamba Askofu Gwajima ameweza tu kulopoka na ameweza tu kutoka from nowhere na kuanza kuzungumza masuala ya utekaji, bali inaonekana kabisa kama ulikuwa ni mpango alioanza nao tokea muda, akiweza kuuseti ili mradi kila atakachoweza kukiongea basi awe na uthibitisho nacho na aweze kuongea kwa hoja madhubuti. Kwa ni lazima uweze kuelewa kwamba ni lazima kwa sasa Askofu Gwajima atatetea upande wake na atatengeneza maslahi yake binafsi ili mradi kuaminisha Tanzania na aendelee kutengeneza uaminifu ili mradi inatokea kesho na kesho kutwa anataka kugombea kwenye kiti fulani, wa Tanzania inakuwa ni rahisi sana kuweza kumkubali. Ni akili ndogo sana inayotumika lakini tunashindwa kuelewa. Kwa hiyo tusianze kwanza na lawama kwa viongozi wa serikali, kumlaumu rais. Ni lazima kwanza tuangalie kuhusu issue ya amani yetu na kuangalia pia maslahi binafsi ya baadhi ya viongozi wa kiserikali. Ni lazima uweze kuelewa siasa ni mchezo mchafu. Hakuna ambaye kwa sasa yeye atakuwa akijisemea mabaya yake, na ndio maana Askofu Gwajima yeye mwenyewe hazungumzi pia yale yanayomhusu. Na nafikiri ukitaka kumjua zaidi basi inabidi wafate wananchi wa Kawe, hapo ndo utaujua.